kama vita ilikuja nikahamia hapa Bukavu na kujenga hospitali ya Panzi. Ikiwa nasema ile njoo kuambia kama mimi sijawahi kutumika au service public au sens ya ba Kongole. Maana si akwaka na accès ku trésor public pour que moi kama mie nitafanya sawa vile vingine biko banafanya. Ikiwa ni kufanya sawa vile vingine biko banafanya, haina maana niwe candidat. Ndio nadhani biko banafanya binatosha. Ikiwa wa Kongomani batakubali, hii itamaanisha kama bajue kama niko tofauti. Mimi niko mfanyakazi, naishi kwa mshahara yangu, na nilibambiaka nadhani juu bengi wanasema prix Nobel. Prix Nobel ni pesa zenye Yesu za nyumba muhumba. Sijua kama mnajua vile. Bengi wenu hawajue vile. Banasikiaka prix Nobel, banawaza ni mlimo wa pesa. Lakini franka ya prix Nobel haiwezi uza nyumba muumba hapa Bukavu. Na pesa yote yenye mimi napataka sawa prix, nimekataa hii pesa siwezi kuitumia binafsi. Yote naitia kusaidia ba mama kwa nafasi mbalimbali. Na hii ni kitu yenye mnaweza prove, mnaweza kuona. Mkienda kwa hii bloc opératoire tuko tunajenga, mtona fasi mwa naandika, mbali venye bali financer fond docteur Mukwege. Mkienda Mulamba mtona hôpital tumejenga, leo inakuwa na 150 lit, ni prix nilipata. Mkienda Bulenga na kadhalika Kinshasa. Ni kusema mimi nikaambia wenzetu, kwangu mimi siwezi kuwa na stengia mlogique niambie uende kwa kandida, ningie mlogique ya kuwaza ninakuwa na mali ya kugabulia watu. Hiyo mali haiko. Kama mtanituma na mtafute mwae ya kunituma. Na nikawape le precision, bengi benu hapa panendaka kuma internet, munaweza enda kuona prix Nobel 2018 ilikuwa Dr. Mukwege na Nadia Murad. Prix Nobel ilikuwa na valeur ya 900,000 dollars. Ile 900,000 dollars ilikuwa divisé par 2, 450 ndio balinipa, na 450 balipatia Nadia. Na ile 450,000 nikaipatia ba mama ba Kinshasa. Lakini kwa ile bei tukakosa hata parcel Ngaliema. Sitasema Gombe. Tulikuwa obligé kutafuta mwingine mfadhili. Nilipata prix ya pei ya Seoul ilikuwa 250,000, na mfaulu mfadhili mwingine akatuongezea kwa ile 450 plus ile 250 akaongeza karibu 400,000. Tukauza clinique Panzi yenye ko Kinshasa. Bon, sasa ile nataka kukwambia, batu mingi mkichwa banawaza prix Nobel ni franka za ajabu. Mezile franka hazikuwaki. Na zile zenye mina bambia, munasikia kama hatu niweza uza ata fasi ya kutumikia Kinshasa.